linalosema Roho Mtakatifu. Wiki iliyopita tulikuwa tunamalizia kipengele kinaitwa nafsi ya Roho Mtakatifu. Tuliangalia kwamba Roho Mtakatifu ana akili, Roho Mtakatifu ana mapenzi. Na leo pia tutakwenda kumalizia kipengele cha mwisho kinachosema Roho Mtakatifu anaongea. Roho Mtakatifu anazungumza. Kisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 13 na mstari wa 2, neno la Mungu linasema walipokuwa wakimhudumia Bwana na kufunga, Roho Mtakatifu akawaambia, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya kazi hii iliyowaitia. Hapa tunaona kwamba Roho Mtakatifu anazungumza moja kwa moja. Roho Mtakatifu anatoa maelekezo ya moja kwa moja. Tunaona akitoa maelekezo hapa kwa wale watumishi hao wazee wa kanisa kwa wakati huo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Katika kipindi cha Matendo ya Mitume atuwaagiza ya kwamba wanitengee Barnaba na Sauli kwa ajili ya kazi ile iliyowaitia. Sasa kwa neno hili tunaona kwamba Roho Mtakatifu kumbe anazungumza. Roho Mtakatifu kumbe hana mamlaka. Roho Mtakatifu hana mawazo. Ni tofauti na ile dhana ambayo imejengeka kwamba Roho Mtakatifu yeye ni nguvu fulani tu ambayo isiyokuwa na utu ndani yake. Sasa katika andiko hili tunaona kwamba Roho Mtakatifu hanayo maamuzi yake binafsi. Roho Mtakatifu anazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye hanayo mapenzi, yeye ana akili, lakini pia yeye ana uwezo wa kuzungumza. Kwa kipekee tulichonacho hapa ni kwamba Roho Mtakatifu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hii kauli aliyokuwa anasema nitengeeni Barnaba na Sauli, akiwaagiza wale viongozi wa kanisa. Kwa sasa unaweza kuona kwamba hapa Roho Mtakatifu hanayo amri na makusudi maalum kwa ajili ya mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa Roho Mtakatifu kumbe ndiye anayepanga. Roho Mtakatifu kumbe ndiye anawaita. Roho Mtakatifu kumbe ndio anatoa maelekezo kwa ajili ya watumishi wa Mungu katika huduma mbalimbali ambazo yeye amekusudia. Kwa hiyo yeye anazungumza. Kutoka kwa kipengele ambacho tunasema Roho Mtakatifu anazungumza. Katika andiko hili la Matendo ya Mitume 13 sura ya 2 tunaona Roho Mtakatifu akiwaagiza viongozi wa kanisa. Tunajifunza nini hapo? Tunajifunza Roho Mtakatifu hutoa uongozi wa moja kwa moja. Yeye anatoa uongozi wa moja kwa moja. Kitabu cha Isaya ile 30 na ule mstari wa 21, Biblia inasema na masikio itakuwa masikio yako yatasikia sauti nyuma yako. Nao ikisema njia hii ndio hii, hautaenda mkono wako wa kushoto wala mkono wako wa kulia. Kwa neno la Mungu linatuambia kwamba hapa inazidi kudhibitishia kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayeelekeza jinsi ya kutenda mapenzi ya Mungu kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunajifunza nini tena? Tunajifunza kwamba Roho Mtakatifu huita watu katika huduma. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akajichagua kuwa mtumishi wa Mungu. Utumishi wote unaanzia kwa Roho Mtakatifu kuweka sauti ya ndani ya moyo wa mtumishi. Ndipo sasa tunaona katika kitabu kile cha Yohana 15:16 Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba sio ninyi ndio mnichagua mimi, bali mimi ndio niliowachagua. Kwa tunaona kwamba huduma ya kwanza ya utumishi inaanza kwa Roho Mtakatifu. Anaweka sauti na shauku ndani ya muumini au ndani ya yule mtumishi. Na ule wito unaanza kuwa hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa mtu tu haamui kwa mapenzi yake
kwamba natamani niwe na tamaa fulani ya kuwa mtumishi wa Bwana, ila Roho Mtakatifu, utumishi wa kweli unaanza kwa Roho Mtakatifu kuweka ndani, kama tumeona nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi iliyowaitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine tunaona Roho Mtakatifu anazungumza kupitia neno, kupitia maombi au sala, au kupitia ushuhuda wa ndani. Kwa Roho Mtakatifu pia anazungumza kupitia maandiko. Tunapokuwa tunasoma maandiko, Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza na wewe moja kwa moja. Anaweza kufungua na kufunua siri ambayo iko katika maandiko juu ya maisha yako binafsi, lakini pia juu ya maisha ya watu wengine. Masa unapita katika kipindi ambacho unaona kabisa umekata tamaa, lakini nakutana na neno ambalo linakutia katika hili Isaya baba moja toka 10 anasema usiogope. Usiogope. Kwa unaona kwa Roho Mtakatifu anazungumza, anaweza kuzungumza kupitia maandiko. Maana Yesu asifiwe. Kwa hiyo njia nyingine, Roho Mtakatifu yeye anaweza kuzungumza katikati ya maombi. Nasema katika maombi na hii kama ilivyokuwa katika Matendo ya Mitume 13 sura ule mstari wa 2, walipokuwa kiomba wakimhudumia Bwana na kufunga, ndipo Roho Mtakatifu alipozungumza kati yao. Akasema nitengeeni, kwa walikuwa wengi katika kusudi moja la kuomba na kufunga, nitengeeni. Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza katikati ya maombi. Lakini pia Roho Mtakatifu anazungumza kupitia ile hali ya ndani, ushahidi wa ndani, kwa hali fulani ya ndani, anazungumza kwa sauti. Inawezekana ikawa haina nguvu, lakini Roho Mtakatifu anazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa unapiga amani ya ndani, unakuwa unaombea kitu fulani, lakini kuna hali fulani tunapata amani ndani yako, au sauti ya ndani. Wewe unaweza ukaona kama ni mawazo yako, lakini si mawazo yako. Bila kutofautisha kati Roho Mtakatifu anapozungumza. Roho Mtakatifu hawezi kupigana na neno. Siku zote yeye akitoa maelekezo, anapozungumza na wewe, maneno yake hata katikati ya maombi yakizungumza, yale maneno anayotoa yanakuwa yako sambamba na maandiko, kwa sababu yeye hawezi kupigana na neno lake. Hata sauti ya ndani hata kweli unatazama ile, ukiangalia na neno lake, kwa hiyo neno linakuwa ni msingi mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa hapa tunaona Yesu mwenyewe anasema katika ile Yohana 16:13, anasema hata makundi huyo wa kweli, huyo anasema hata makundi huyo wa kweli ataongoza watie kwenye kweli yote, naye atawapasha hata mambo ya ajabu. Kwa Roho Mtakatifu anazungumza. Hata makundi huyo wa kweli yeye atawapasha hata mambo ya ajabu. Lakini Roho Mtakatifu anapozungumza, iwe ni kupitia maombi. Tuko hapa, Roho Mtakatifu akazungumza, anaweza kuzungumza iwe ni kupitia neno la Mungu au sauti ya ndani. Sauti yake inakuwa ni ya upole sana, lakini yenye mamlaka. Sauti yake akizungumza inakuwa ni hali ya upole, lakini yenye mamlaka. Akizungumza anaona kabisa anapozungumza ni mamlaka ya kiungu. Yaani sauti ambayo inakuwa ni upole, lakini ni mamlaka, imetoa mamlaka zote. Amen. Sauti ya Roho Mtakatifu inakuwa ni upole, lakini iliyo na mamlaka kupita mamlaka zote. Anapozungumza inakuwa na amri, mamlaka na maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia uwepo wake unakuwa hauna, bila anapozungumza uwepo wake hakiwepo, unakuwa hakuna vurugu. Inakuwa ni hali ya amani,
mwangaza, na maneno yake yanaleta mwangaza, yanaleta nuru katika kanisa au katika maisha ya mtu mmoja mmoja. Na ndio sasa tunaona katika, ukisoma katika Wafalme wa kwanza sura ya 19 mstari wa 12 anasema hivi: baada ya moto kulikuwa na sauti ndogo ya utulivu. Baada ya moto kulikuwa na sauti ndogo. Wakati tukumbuka yale mabishano ya madhabahu kati ya mtumishi wa Mungu pamoja na wale mabahari. Kwa sasa anasema baada ya moto ukatokea sauti ya utulivu sana. Kwa hiyo sauti ya Roho Mtakatifu ni sauti ya upole, lakini iliyojaa mamlaka, iliyokuwa na utulivu, ambayo inaleta hakika isiyoweza kutikisika. Bwana Yesu asifiwe. Roho mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu anazungumza. Roho Mtakatifu anaongea, Roho Mtakatifu anaelekeza, Roho Mtakatifu anatuma. Anapozungumza maneno yake yanaleta uzima. Anapozungumza anatoa mwongozo na anatoa mwelekeo wa utuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tunataka kuwa na maisha ya mafanikio. Ni lazima kila siku tujifunze jinsi ya kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni lazima. Sisi kama Wakristo ambao tunataka kuishi maisha ya ushindi, tunataka kumpendeza, ni lazima tuweze kujifunza sauti ya Roho Mtakatifu. Tunajifunza. Na ndio unaona pale anasema huyu atakuja Roho kweli, huyu atawafundisha, atawakumbusha kuyashika yote niliyowaambia. Kwa hiyo lazima tuweke utaratibu wa kupata nafasi wakati tunaomba na pia kujifunza kumsikiliza. Soma neno lakini jifunze kumsikiliza ili uweze kutofautisha kati ya sauti mawazo yako, kati ya mawazo ya dunia, kati ya mawazo ya shetani na sauti ya Roho Mtakatifu, ili uweze kuyatenda mapenzi yako. Bila hivyo ni ngumu sana kuweza kuyafanya na haiwezekani. Kwa sasa anasema Yohana, anasema katika ile Ufunuo 2:7 anasema aliye na sikio la kusikia na asikie, Roho anaambia makanisa. Aliye na sikio la kusikia na asikie, Roho anatuambia leo hii. Tujifunze kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu ni ishara ya uhusiano karibu na Mungu. Kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu ni ishara ya uhusiano wa karibu na Roho Mtakatifu. Unapomsikia Roho Mtakatifu, hujui kama Mungu anaongea, ni ishara ya kwamba tuko mbali, hatujawa karibu na Mungu. Basi tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie. Sema maneno haya, sema maneno haya: Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie niweze kuisikia sauti yako, niweze kukutii, nifundishe mapenzi yako, niweze kufanya yale unayoyapenda na kuyachukia yale ambayo hutaki niyafanye, niweze kumpendeza Mungu wangu siku zote za maisha, katika jina la Yesu. Amen. Ni muhimu sana, muhimu sana. Roho Mtakatifu anazungumza. Maandiko mengine ambayo yanaonyesha, na kwa maandiko mengi amechukua kidogo tu kwa sababu ya kwa maneno, lakini pia unaweza kusoma Warumi 15 na ule mstari wa 30 ambapo anasema kwa upendo wa Roho tuombeane. Kuna tunaona kwamba Roho Mtakatifu anazungumza, Roho Mtakatifu anapenda tuombeane. Lakini pia utasoma Matendo ya Mitume 16. Tuisome hiyo naomba kwenye andiko. Unaweza kusoma
Matendo ya Mitume 16 ndio tulisome ule mstari wa 7. Tunaona Roho Mtakatifu alipokuwa akiwakataza watumishi wa Mungu wasihubiri leo mahali fulani. Sasa kama tuwezi kumsikia Roho Mtakatifu, kuna mambo ambayo anakataza tusiyafanye, hata kama ni mazuri namna gani, yanaweza kawa ya kimungu, lakini kwa sababu hatuwezi kumsikia, unaweza kujua mbali haiwezekani Mungu akanizuia mambo ya kimungu. Lakini hapa tunaona kwamba Roho Mtakatifu, Matendo ya Mitume 16 na mstari wa 7. Amen. Tusoma. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Tunaona Roho Mtakatifu tunaposhirikiana naye, kuna mambo atakataza. Hapa Roho Mtakatifu anawazuia. Paulo anakwenda kuhubiri Asia na mahali pengine, lakini Roho Mtakatifu anasema msihubiri mahali hapo. Sisi ni mara ngapi tunaweza kumsikia Roho Mtakatifu? Tunajifunza nini? Roho Mtakatifu kumbe anafikiri. Roho Mtakatifu anaye mawazo. Roho Mtakatifu ana akili. Roho Mtakatifu anazungumza. Kwa Kristo tunapaswa kwanza kujifunza kumsikia Roho Mtakatifu. Tunapaswa kuanza kujifunza kuona uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Hata tunapoanza kutambua uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu, ndipo sasa tunaanza kuona ule ukaribu na Bwana Yesu asifiwe. Na hapo sasa tunaweza kujifunza na kumsikiliza, na tunaweza kumsikiliza maana wewe unazungumza, lakini pia unatoa nafasi ya kumsikiliza nini anataka tufanye. Yeye pia anapenda kusikilizwa, lakini pia anataka tutii. Kwa hiyo sasa ndipo sasa tunaweza kuwa naye katika urafiki wa karibu. Rafiki wa karibu lazima utakuwa na mazungumzo naye, lazima utashirikishana. Kwa mfano ule wa rafiki wa karibu, ndipo ambapo Roho Mtakatifu tunapaswa kuwa naye. Siku moja mtumishi mmoja wa Bwana alinipa simu moja, na mimi nawapa leo hii, hapo ni ya Biblia kabisa. Ananiambia, "Unataka pia Roho Mtakatifu uweze kumsikia. Cha kwanza unatakiwa, hata kama kuna mtu yoyote amekosea kwa neno lolote lile, unatakiwa kuachilia. Usiweke moyoni, usiweke kawele, kwa sababu Roho Mtakatifu bado anampenda mtu yule, hata kama wewe kakasirisha. Kwa hiyo katika kiwango ambacho kinatuzuia sisi Roho Mtakatifu asiweze kuzungumza na sisi, moja wapo kubwa ni pale ambapo sasa unamchukia mtu ndugu yako. Kwa sababu hata kama atakukosea kosa lolote, shiriki lolote, hata kama amekukosea kosa lolote, unatakiwa usichukie kosa lolote. Huyo ndugu unatakiwa usika, kwa sababu Roho Mtakatifu apendi. Hiyo ni kitu ambacho kinatusaidia sana sisi. Mtu anataka kushirikisha kidogo tu, tayari umemnunia, tayari hata huwezi kuzungumza naye, tayari hata umeshapesa. Huyo Roho Mtakatifu yeye anaitwa Roho upendo. Na maana katika ile Warumi 15:30 ya upendo wa Roho tupendane. Upendo sio kibinadamu, upendo wa Roho. Soma ile Wakorintho wa 2:13-14 anasema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu
uwe pamoja nasi. Sasa neno ushirika wa Roho Mtakatifu ni ile hali ya kuwa pamoja kila wakati, kila dakika, yaani ule uhusiano wa kinafsi kati ya Mungu na Roho Mtakatifu. Uhusiano wa kibinafsi. Wakati mwingine hata yale mambo madogo ambayo unaona kama Roho Mtakatifu anataka pia uzungumze naye. Kila kitu. Nakumbuka mtumishi mmoja anaitwa Benjamin anaandika kitabu kinachoitwa Na Kusalimu Roho Mtakatifu, lakini kinaitwa Na Kukaribisha Roho Mtakatifu. Katika vitabu ambavyo ni vizuri sana juu ya ukaribu wake na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hata yale mambo madogo unaona kama ni madogo ya kibinafsi ya kwako, bado Roho Mtakatifu yuko karibu na wewe, anataka ushirikishe. Lakini pia yeye atakuongoza katika mambo ya kiroho, ya ufalme. Tuendelee mbele tutaona namna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa hiyo ilikuwa ni tabia ya nafsi ya Roho Mtakatifu. Tumejifunza wiki iliyopita na sasa kwa kuhitimisha kipengele cha Roho Mtakatifu anaongea. Twende sasa katika kazi za Roho Mtakatifu. Kazi za Roho Mtakatifu. Tutaangalia kazi za Roho Mtakatifu katika Agano la Kale. Ni zipi Roho Mtakatifu? Lakini pia tutaangalia kazi za Roho Mtakatifu katika Agano Jipya, na sasa itakuwa ni wiki ijayo. Leo twende tuangalie kazi za Roho Mtakatifu katika Agano la Kale. Roho Mtakatifu amekuwa akitenda kazi tangu kabla hata ya kuumbwa kwa ulimwengu. Yeye sio kiumbe kipya ambaye ameibuka tu katika Agano Jipya. Wengine tunadhani kwamba Roho Mtakatifu ametokea katika Agano Jipya. Roho Mtakatifu amekuwa akitenda kazi katika Agano tangu uumbaji hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yeye ni Mungu wa milele ambaye amekuwa akifanya kazi kwa ushirikiano na Utatu Mtakatifu. Kwa maana Mungu Baba, Mungu Mwana na yeye mwenyewe Roho Mtakatifu. Kwa amekuwa tangu mwanzo, tangu uumbaji, yeye yupo, yeye anatenda. Yeye ndio mtoa uzima wa mambo yote. Pasipo Roho Mtakatifu bado hakuna kitu kilichofanyika kilichotoa uzima. Kwa hiyo kazi zake za kale ambazo alizozitenda zilitengeneza tu njia ya kazi nyingine katika Agano Jipya, ambapo katika Agano Jipya sasa anaishi ndani yetu katika kukamilisha na kutupa nguvu ya kuweza kuishi maisha matakatifu. Tuangalie kazi baadhi kwa kutaja hapa leo, tutazielezea kiundani. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kazi ya uumbaji wa ulimwengu. Uumbaji wa ulimwengu. Yeye ndiye analeta uzima, yeye ndiye analeta mpangilio, analeta utaratibu katika viumbe vyote. Uumbaji wa ulimwengu, Roho Mtakatifu ndiye analeta uzima na ndiye analeta mpangilio na utaratibu katika uumbaji wa viumbe vyote. Lakini pia yeye ndiye anatoa uhai wa binadamu. Yeye ndiye anatoa uhai. Yeye ndiye anapulizia pumzi kwa wanadamu akiwa hai, kiumbe hai. Ni Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu yeye hufunua mapenzi ya Mungu kwa manabii. Katika Agano la Kale yeye ndio alikuwa analeta ufunuo na maneno ya unabii kwa manabii. Lakini yeye pia anapata ujasiri wa kusema, asijasiri na nguvu kwa watumishi wa Mungu. Tunaona kama Gideoni, Samsoni, wote wale walikuwa wanawezeshwa na Roho Mtakatifu. Sawa. Kila tendo lolote lililofanyika katika historia ya wanadamu, hakuna tendo ambalo Roho Mtakatifu hajahusika. Tendo lolote lililofanyika katika historia ya wanadamu tangu mwanzo hata sasa, Roho Mtakatifu anahusika moja katika kutenda kazi. Yeye ndio mtendaji
duniani hata sasa. Hakutimize kusudi la Mungu juu ya maisha ya wanadamu. Ndio maana sasa unaona katika ile Ayubu 33 anasema Roho wa Mungu alinifanya na pumzi ya Mwenyezi ilinipa uzima. Roho wa Mungu, Ayubu anazungumza, alinifanya na pumzi ya Mwenyezi ilinipa uzima. Hiyo 33 Ayubu na 4. Lakini ukiangalia katika ile Zaburi ya 104 na ule mstari wa 30 anasema wautuma roho yako wa kuumba wa ufanya mpya uso wa dunia. Kwa tunaona Roho wa Mungu ndiye ambaye alikuwa anafanya dunia na kuiumba. Kwa hiyo toka kuanzia uumbaji, tukianzia katika kile Mwanzo ile sura ya 1 na mstari wa 2 hadi kuzaliwa kwa kanisa katika Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 4, tunaona Roho Mtakatifu hakutenda kazi. Yeye ndio alikuwa hakutusaidia katika kukamilisha. Na sasa katika Agano Jipya tunasema anataka sasa kazi ndani ya muumini katika kukamilisha utakatifu na kutupa nguvu ya kuweza kumpendeza. Sasa hivi anaishi ndani yetu. Tutaona huko mbele katika Agano Jipya kazi yake ni nini kwa wakati huu. Na sasa tuangalie sasa katika hizi tuangalia kazi zake katika Agano la Kale, uumbaji. Sasa tu moja hebu tuangalie uumbaji. Tusome ile Mwanzo 1:2. Soma Mwanzo 1:2. Mwanzo 1:2. Na dunia ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji. Lakini ukisoma ile Ayubu 33 ambapo tunatoka kusoma, asema Roho wa Mungu alinifanya na pumzi ya Mwenyezi, na pumzi ya Mwenyezi kanipa uzima. Ayubu, haya maandiko yote yanatupa kwa Roho Mtakatifu ndio alikuwa mshiriki hai kabisa katika tendo la uumbaji. Tunaona kabla hata dunia kupewa Mungu, kabla dunia kupewa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kabla dunia kupewa Mungu, tunaona kwamba dunia ilikuwa tupu, jina ukiwa na pia ilikuwa haina utaratibu. Ukisoma ile Mwanzo 1:2 inakuambia dunia ilikuwa tupu, ndio na dunia ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa maji. Sasa tunaona Roho wa Bwana katika ile Mwanzo 1:2 ukiangalia kwa kulikuwa kuna giza na utupu. Ile giza na utupu katika vilindi vya maji, Roho Mtakatifu alikuwa ametulia juu ya uso wa maji. Yeye ndio alikuwa analeta uzima katika vile giza ambalo lilikuwa limekaa katika vilindi vya chanzo vya maji. Lakini yeye ndio alikuwa analeta utaratibu na mpangilio. Kulikuwa kama hakuna utaratibu, kuna mchafuko. Kwa hiyo yeye alikuwa ameatania, yeye ndio alikuwa uzima katika huu uumbaji. Ni Roho Mtakatifu katika ile giza lilikuwa limekaa, yeye alikuwa analeta Roho Mtakatifu. Kabla hata ile Mungu, kabla ya Mungu kusema na tufanye kuwepo hiki, kuwepo usiku, kuwepo mchana, yawepo maji, yawepo maji, yeye Roho Mtakatifu ndio alikuwa anaweka nuru yake, ilikuwa imeenea, ilikuwa ndio inaangaza na toa nuru. Roho Mtakatifu neno akatokea juu ya uso wa maji, linatokana neno lichafu la Kiebrania. Katika Agano la Kale, katika ile Agano la Kale tunatumia lugha ya Kiebrania. Agano Jipya tunatumia lugha ya Kigiriki kutafsiri baadhi ya maandiko ili kupata maana halisi kwa undani zaidi. Kwa hiyo neno Roho wa Mungu akatulia juu ya uso, akatulia juu ya uso wa maji. Inatuambia inatafsiria kwamba ni kama alikuwa kwa kutetemeka kwa upendo au kuchochea, ile kuna hali ya kuchochea uhai. Maana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo neno la Kiebrania linamaanisha kusemeka kwa upendo, hakuchochea wala au kulea. Kwa Roho Mtakatifu alikuwa kama mama anavyolea, mama anavyokupatia yale. Akihakikisha kwamba kuna mambo ya uzima kwenye giza. Giza lilikuwa linataka, yeye alikuwa anaachilia uzima. Kulikuwa kuna utupu, ukiwa, yeye alikuwa anahakikisha kwamba kuna uzima. Baada kulikuwa kuna machafuko, kwamba hakuna utaratibu, ndio yeye ndio aliachilia utaratibu kawepo. Ni Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu sio kiumbe kipya kama ambavyo tunadhani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio chanzo cha uhai, na ndio analeta mpangilio na hata dunia ikawa hivyo. Kwa hiyo tulisoma Zaburi ya 104 ambayo tuliandika sasa, anasema utuma Roho wako waumba na umefanya upya uso wa dunia. Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kwa tunaona Roho Mtakatifu analeta uzima. Kila kiumbe kilipata pumzi kupitia Roho Mtakatifu. Yona ile hadithi tulisoma hapa sasa tutaangalia. Na kila kiumbe kilipata pumzi. Lakini pia alileta mpangilio. Kulikuwa hakuna utaratibu. Yeye ndio analeta utaratibu. Kulikuwa kuna giza na kulikuwa kuna ukiwa. Hakuna kinachoeleweka, mambo yaeleweke neno ukiwa. Yeye ndio analeta mpangilio na utaratibu. Kulikuwa kuna giza, yeye ndio analeta uzima. Alileta Roho, lakini alileta uhai ambao ni endelevu. Roho Mtakatifu ndio anaendeleza uhai katika vitu vyote, hata sasa ni yeye Roho Mtakatifu. Hiyo mara Nehemia tusome Nehemia 9:6. Nehemia 9:6. Nehemia 9:6. Nehemia 9:6. 9:6. Nehemia 9:9. Amen. Nasoma kitabu cha Nehemia sura 9:6. Ezra akasema, wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako. Wewe ulifanya mbingu za mbingu, pamoja na jeshi lake lote, dunia na vyote vilivyomo, bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe unavihifadhi vitu hivi vyote, na jeshi la mbinguni la kusujudu wewe. Kwa hiyo sasa tunaona namna Roho Mtakatifu yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo kama vile Roho Mtakatifu alivyoleta mpangilio katika uumbaji, kulikuwa kuna giza, kukawa nuru, kulikuwa kuna ukiwa, kukawa kuna utaratibu. Ndipo sasa Roho Mtakatifu ambaye bado analeta uhai na mpangilio katika maisha yetu. Pale ambapo tulikuwa katika mlilo wa maisha yaliyojaa dhambi, Roho Mtakatifu anatupa maisha ya ushindi na utakatifu. Pale ambapo sasa tumejaa katika hali ya huzuni, yeye Roho Mtakatifu anaachia furaha na amani. Pale ambapo unaona tumejaa, unakuta kuna hali fulani ya mauti, yeye anaachia uzima. Na sio uzima wa sasa, na uzima pia wa milele. Kwa hiyo kama vile ambavyo alivyofanya huko nyuma, ndipo sasa yeye ana uwezo wa kufanya upya hata mioyo yote ya wanadamu na kuibadilisha kabisa. Endapo tutaruhusu kumpokea. Ama sasa tunapoona katika kile Korintho wa 5:17, anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Hata imekuwa kwa Roho Mtakatifu anaweza kubadilisha pia maisha yetu, tunaneno yetu, tukawa kiumbe kipya kabisa. Roho Mtakatifu ndio huleta uhai na mpangilio katika uumbaji na pia katika maisha ya watu. Ni Roho Mtakatifu ndio ana uwezo huo.
Kwa yeye anaweza kubadilisha giza kuwa nuru, utupu kuwa uzima. Ni Roho Mtakatifu. Zaburi ya 33:6 anasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na kwa maamuzi ya kinywa chake jeshi lake lote. Zaburi ya 33:6. Kwa yeye kwa neno la na kwa pumzi ya kinywa chake jeshi lake lote. Roho Mtakatifu ndio anahusika katika uumbaji. Kwa tunapomtazama Roho Mtakatifu, tunamtazama katika namna hiyo kubwa sana. Sasa tunaangalia hapa katika sehemu ya kwanza ya uumbaji, kazi zile za Roho Mtakatifu katika Agano la Kale. Sasa tuangalie kazi nyingine ya pili, ni uhai wa mwanadamu. Naomba tusome Mwanzo 2:7. Uhai wa mwanadamu. Tusome Mwanzo 2:7. Mwanzo 2:7. Mwanzo 2:7. Tutasoma. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Roho Mtakatifu ndio chanzo cha uhai wa mwanadamu. Tunaona Adamu alipoumbwa kutoka kwenye mavumbi, akakaa mwili kama unavyoona kutoka kwenye mavumbi, akuwa nafsi hai. Alikuja kuwa nafsi hai pale ambako Roho Mtakatifu alipopulizia pumzi, ikawa hai ndani ya mwanadamu. Kwa sasa tunaona kwamba bila hiyo pumzi ya Adamu anakuwa ni mtu kama vile kiumbe asiyekuwa na ufahamu wowote, bila pumzi. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ilikuwa ni kutoa uhai, ndio chanzo cha uhai wa wanadamu pale alipopumzia ile pumzi. Kwa lugha, ukiangalia lugha ya Kiebrania, neno ile pumzi natokana neno ruach. Sasa hiyo inatafsiriwa kama inaweza kama roho au pumzi ya Mungu. Kwa Roho Mtakatifu alipomulizia, ndiko sasa tunaona ile roho ya mwanadamu, roho ya mwanadamu ikawa. Kwa hiyo sasa mtu yote yule hawameokoka hajaokoka, kumbe ile roho ni roho ambayo ilitokana na pumzi ya Roho Mtakatifu ndani ya mwanadamu. Tunasema katika sasa mstari wa 4, Ayubu anasema Roho Mungu alinifanya na pumzi ya Mwenyezi ilinipa uzima. Kwa Roho Mungu mwanadamu alifanyika kutoka kwenye mavumbi ya udongo, hakuwa nafsi hai. Alipokuja kwa nafsi yake pale pumzi ya Roho Mtakatifu ilipopuliziwa ndani ya mwanadamu, ndipo sasa mwanadamu akawa na uhusiano wa karibu na Mungu. Ndipo sasa mwanadamu akawa hai, ndipo sasa mwanadamu akawa karibu na Mungu. Asipo hivyo bado mwanadamu alikuwa kama kimwili tu. Kwa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Yeye ndio kila kitu. Yeye ndio kila kitu. Sasa angalia uhusiano kati ya Mungu, Roho Mtakatifu na ule uhai. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tendo la uumbaji wa mwanadamu lilikuwa ni kazi ambayo ilitimilishwa na Utatu Mtakatifu, kwa maana kwamba ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wote walihusika kila mmoja kwa nafasi na kazi yake. Tukatoka kwenye kipengele cha uumbaji,